Yesu na Maria. He? Leo kilinge kimevamiwa nini? Mbona leo akaja Slay Queen kutaka kumaswala ya kibuganga? He? Sasa Slay Queen naye ana matatizo gani jamani? He? Hii maswala kina wenyewe wanataka kusaidiwa na waganga tena kuhusiana na maisha yalivyo ya usumbufu kwa duniani. Mimi sijai kuona Slay Queen anahangaika kwa waganga wa kichawi chawi. Haya, ngoja tuone. Anyway, haya ni husu, ngoja nimkaribishe nimsikie anataka nini. Karibu sana dada, uketi hapo kwenye hiyo karibu na mifupa hapo. Ndipo mizimu inasikiliza kwa urahisi. Karibu ukae. Jamani, mbona mdani kuna harufu mbaya? Wewe mganga, hii eneo lako hilo unalisafishaga kweli? Mbona unaonekana unaishi sehemu chafu hivi? Lakini kwa sababu nina matatizo, acha niketi tu nikusikilize. Lakini basi umfanyie usafi mdani, maana kuna harufu mbaya. Unaishi peke yako mdani au unaishi na mtu mwingine? Na hivi umeoa au uko single? Maana kama ungekuwa umeoa, mkeo angekusaidia kufanya usafi huko. Maana sasa unaishi sehemu chafu. Maji yanatiririka ya hofu humo, kuna harufu mbaya. Sasa mimi jamani, nilivyoelekezwa kwamba nitakuja kwa mganga, mimi nilijua nitakuja labda kwa negorofa fulani hivi, mtu unaishi pasafi, mganga fulani classic. Kumbe mganga mwenyewe ndio wewe, mshamba mshamba. Kwanza una kipara ka sufuria mpya. Sijui hata nitapona kweli, mambo yangu anayotaka yasuluhishwe. Haya, anyway, ngoja nikae nikusikilize. God have mercy upon us. Wesley, kwani kuna kitu unakitaka wewe? Kuna kitu unakitafuta kutoka kwangu? Yaani nimekukaribisha vizuri hapa ukae, ulete matatizo yako huko ya mtaani huko yanayokusumbua. Nikusikilize nikutatulie hapa. Alafu unaanza kunitukana hapa. Oh mganga, sijui nini nini. Oh mganga, hapa ndani ni pachafu. Wewe pana kuhusu nini? Kama ni uchafu, si ungeenda huko kwa madaktari hospitali wa kutibu basi. Maana huko ndio kwenye kusafi. Hapa ni kilingeni, unaishi mizimu. Unaishi mashetani anaotatulia watu mambo. Sasa wewe kama umekuja hapa, wewe ni kutegemea mambo yako yatatuliwa kwa kutumia hii mizimu hapa. Acha kiherehere. Kaa chini kuuliza mpunga wako na kipepe mnyegezo. Acha kujikuta una kiherehere hapa. Ndakuzibua kwa kutumia mizimu na kulamba mbata hapa hapo uliposimama. Acha kiherehere wewe dada wewe. Muangalie na komo lake kama ni mchongoko ya mama kizimkazi. Uliza komo hapo chini nikusaidie matatizo, useme nini kilichokuleta bwana. Nishaa kanyaga tayari. Mama yangu, hii mizimu itanisikiliza kweli? Maana naona kiherehere ndo kinataka kunitangulia mbele. Kweli nitulize kipepe mnyegezo nikalishe chini mpiunda. Maana chaanza kushushuliwa hapa, nishaanza kuchambwa, shatishwa nitapigwa mbata hapa na mizimu. Hebu nitulie mimi, nitaje matatizo yangu. Haya mganga, asante na kaa maba. Sasa si ukalishe huo mpiunda, unasimamisha ile bicho lako hapo ni nini? Kaa chini hapo nikusikilize sasa. Sema nini kilichokuleta bwana? Alafu, mbona huonekani kama una sura ya kiganga? Mbona kuna kama mtoto wa mjini tu wewe? Wewe kweli mganga wewe? Hey, huyu ana kitu anataka kutafuta kutoka kwangu. Ila atakipata tu. Kwani sura za waganga zinakuaje? Unakuwa na sura za bundi. Ndaka mpaka unione mashavu yangu nimeyachongea irizi pembeni zinaninginia ndio uone kwamba huyu ni mganga. Wewe sema kilichokuleta dada. Wewe sio ikuni, naona kuna kitu unakitaka kutoka kwangu. Na ninakwambia ukweli utakipata. Acha kiherehere. Tuulize hicho kipepe mnyegezo tangia mwanzo nakueleza. Una kiherehere sana wewe dada. Sema kilichokuleta. Sawa, nitakupiga mbata na hii mizimu. He, nitakutofiola wewe ubongo. Uendelea kuniletea mambo yako kipumbavu kipumbavu. Nakwambia hivi, sema kilichokuleta tu. Sasa mganga, hapa nilipo nina mambo mawili nimekuja nayo. Jambo la kwanza, na danga langu hilo nakwambia lina pesa hilo. Lina hera. Kwanza linaendesha range. Alafu lina V8. Lina ile Harrier new model ile wanaita Harrier Pass. Alafu pia lina magari mengine haya madogo madogo. Mengi tu kama sita hivi. Sasa nilikuwa nataka yani li fall in love kwangu, yani lichanganyikiwe liwe linaniwaza mimi tu. Alafu pia niko natamani pia kama ikiwezekana linioe kabisa, yani linifanye mke wake. Maana lina mke wake, lakini natamani kama liachane na mke wake liwe na mimi. Kama ikishindikana kuachana na mke wake mganga, basi linifanye hata mke wa pili tu linipende kuliko hata mke wake. Alafu jambo la pili mganga, mimi nataka nipate pia mwanaume. Mwanaume awe handsome, mrefu, mweupe, six packs, ana kifua kikubwa, lakini pia awe na pesa. Yesu na Maria. In short, unataka mserereko, si ndio? Haya, tuachane na hayo anyway. Mimi hapa nitakusaidia. Sasa sikiliza, nitaita mizimu. Sawa eh? Alafu utasikiliza mizimu hiyo ikiwa wakati naiita. Ikisha kuja, mimi nitakuwa sikusikii. Utasema unachokitaka. Alafu kisha sema unachokitaka, then hiyo mizimu itakwambia nini cha kufanya. Alafu itakupa masharti, mambo mengine wewe mwenyewe utajua huko utakakoenda. Nini utafanya? Hayo mengine utajua wewe jinsi unavyofanikiwa. Lakini sasa tulia, sasa niite mizimu, sawa? Sawa mganga, mimi nakusikiliza. Hii,
kwa majina naitwa Jini Diamond. Awote, nini sasa? Sanka ye wapi? Ama ndonka ye juu ya meza? Jini Diamond, kaa juu ya meza. Anasema shida zako dada. Jini Diamond, mimi nina shida. Nataka unisaidie. Kama mizimu Jini Diamond, tayari nimesha yaona hayo mambo yako. Wewe ndio kwenye pointi tayari. Najua kabisa unataka danga na unataka mwanaume mwenye sexy foxy handsome. Nenda kwenye pointi sasa. Unataka jitakaje? Ndio hivyo tu Jini Diamond. Mimi nataka danga fulani hivi. Ni danga langu mimi nilionalo lina hela. Kwa hiyo nataka liwe na mimi, hata likiwezekana linioe. Alafu pia nataka pia nipate mwanaume handsome, sexy foxy, mweupe, mrefu. Mzuri hivi ananyweleza shombe shombe. Ndio nataka niwe naye na date na mimi. Sikuni leo kaja kutapuliwa jamani. Haya hayanihusu. Anyway, unataka huyo danga wako kufanyia nini? Na kwanza jina lake si anaitwa Hamisi, kibonge bonge fulani hivi ana kitambi. Najua kabisa ana V8 ana range. Unataka yeye sasa kwenye maisha yako akufanyie nini? Jamani mganga, mimi danga langu aliitwa Hamisi, anaitwa Freddy, ni mrefu, mwembamba. Hana hata kitambi. Jamani, ushakosea bwana mganga. Hebu nielezee vizuri bwana, mimi sipona sikuelewi wewe. Labda kabla tujiendelea mbele, ni kwanza kani kuulize. Hivi unaitwa dada nani? Alafu kabla ya yote ni kwamba hivi ukitapeliwa wewe huwa unachoga hatua gani? Utaenda kwa polisi au utaenda kuleta mabaunsa hapo waliojaa masiksipaksi yako na waulizia hapa ili aje kunizibua? Mimi nataka tu niulize, hivi ukitapeliwaga unafanyaga nini kwenye maisha yako? God have mercy upon us. Kwa majina mimi naitwa dada Penina, lakini pia mganga, mimi kwa kweli nikitapeliwa kizaizai changu sio kidogo, ninajua kuchamba, lakini pia wakati fulani nikizidiwa sana na mwachia tu Mungu. Santa fanyaje? Maana sasa hii dunia hii unajua matapeli wamejaa wengi. Ndio maana na mimi nimekuja hapa kwako nikiamini kabisa sitapatapeliwa mganga. Kwa hiyo usije ukajaribu kunitapeli bwana. Mimi nifanyie ukweli. Sasa basi nitaanzisha nyimbo ya mapambio hapa. Utakuwa unaifuatisha sasa. Sawa eh? Twende taratibu ili tuwe tunaelewana. Na unaimba unafuatisha. Hiyo ni nyimbo ya mizimu. Sawa eh? Haya. Sema hivi. Mimi Penina nimelala yo. Mimi Penina nimelala yo. Haya, tuendelee tena sehemu inayofuata. Ntasubiri sana, ntasubiri, huku nimelala yo. Ntasubiri sana, ntasubiri, huku nimelala yo. Imekula kwangu awote. Imekula kwangu awote. Jini Diamond naondoka, Jini Diamond naondoka. Haya mama, niambie, ni nini huyo Jini Diamond amekwambia? Maana yani hapa nasikia mwili unaniuma kweli. Yani, wakiwa natoka wa mizimu, mwili unaniuma kweli kweli. Haya sema mama, nini walichokisema wa hawa majini walikuwa wameniingia hapa? Maana sana sana ni Jini Diamond ndio alikuwa anazungumza hapa saa zote. Kwa kweli hawajazungumza mambo mengi. Walichokisema sana sana ni mapambio tu, tumeimba. Hamna kingine cha zaidi walichokuwa kikizungumza. Sana sana ni mapambio tu. Mimi nahisi sasa, nadhani tu wewe tu ni endelea tu na process zinazoendelea tu, maana au majini si walikuwa ndani yako. Sasa wewe tu niambie nini cha msingi mimi ninachotakiwa kukifanya. A very stupid. Sasa mimi nitakupa dawa, na hizo dawa sasa wewe utaenda kuzifanyia kazi. Dawa ya kwanza, nakupa dawa ya kwenda kuitupia kwenye mdomo wa mamba. Yaani wewe unatakiwa umvizie mamba akiwa na tabasamu, akiwa anacheka pale. Ameachama mdomo hivi ameanza kutabasamu, anaanza kucheka. Unatupia hiyo dawa kwenye mdomo wake ndani, kwenye mdomo hivi. Pop. Ukitupia tu hiyo. Sasa ndio hilo danga lako sasa. Litakuwa kila siku linakuchekea, lenyewe linakutabasamulia tu, chochote unachokisema lenyewe linakubali tu, ni kutabasamu ni kucheka. Sawa mama. Jamani mganga, mbona masharti magumu? Sasa mimi hapa mjini mamba namtoa wapi jamani? Sasa hiyo si itakuwa shukuri. Huko nyenye nimekuja Bagamoyo huko. Nasema Bagamoyo huko, nikirudi Dar es Salaam Bagamoyo yenyewe hapa kwa amna mamba. Dar es Salaam mimi ndo nakuishi. Sasa Dar es Salaam mamba namtoa wapi mganga? Mbona sharti gumu hilo jamani? Amna sharti lingine? Sasa mimi hayo yananihusu nini? Wewe kama uwezi hilo sharti, shauri zako. Hilo danga lako ndo utakuwa nalikosa hivyo. Mimi hayo hayanihusu, utamtoa wapi, utamkuta wapi? Wewe angalia jinsi utakapomkuta. Dawa inahitaji utopie kwenye mdomo wa mamba. Mimi shamaliza. Alafu dawa ya pili, unatakiwa uende ukaifukie kwenye kaburi la bubu. Sawa?
utafute kaburi la mtu ambaye alikuwa bubu, uchimbe, ufukie hiyo dawa, ndipo utaanza kumpata huyo mtu wako wa sexy packs huyo, sijui handsome, mrefu, mweupe, mzuri, sijui ana nywele za kishombe shombe. Tajua ujui safari hii. Alafu dawa zangu zote ni shilingi 300,000. Uache 300,000 hapa alafu uende zako, sawa dada? Jamani mganga, mbona masharti yako ya jamani ni magumu hivyo? Sasa mimi tajuaje ile kaburi wamemzika mtu alikuwa bubu jamani? Hizi dawa mama yangu, mimi hata sielewi naanzia wapi. Mganga bwana, nifanyie wepesi. Mimi mwenyewe nakuamini wewe ndo mtaalamu. Kama ni mtaalamu basi nipunguzie ya masharti. Hamna masharti mazuri mazuri, mapesi mepesi jamani. Sasa ni kweli nitafanikiwa? Hivi wewe unataka hilo danga au utaki? Na unamtaka huyo mtu wa sexy packs, handsome, mrefu, sijui mwenye nywele za shombe shombe au humtaki? Wewe sikiliza masharti uyafuate, atekeleze ninachokuambia. Kamtafute mamba, tupia dawa kwenye mdomo. Alafu pia katafute kaburi la mtu bubu, uchimbe, ufukie hiyo dawa. Alafu sasa hili ni sharti la mwisho, sasa la tatu, hilo ndo la kufunga kazi kabisa. Ukilimaliza hilo, yote yao yameshafanikiwa. Achukue ndoo ya maji nyumbani, uende kati ya uwanja wa jeshini. Alafu uvue nguo zote, uoge katikati ya uwanja wa jeshini, tena uvizie wakiwa wanafanya mazoezi. Sawa dada, hapo ndio sharti la mwisho na utakuwa umeshafanikiwa, na madanga yatamiminika. Yani sio hilo danga lako tu, madanga yatamiminika kwako. Mahensamu boy nakwambia, utakuwa na kutongoza mwenyewe mpaka utakuwa na vurugu akili. Umenisikiliza vizuri? Lakini hayo masharti yangu matatu ukiyatekeleza, hayo mambo yamekwisha dada. Wewe nenda. Wewe mganga wewe, huo ni uuaji, sawa? Wewe unaweza kweli ukaenda ukavua nguo katikati ya uwanja wa jeshi wakati wanafanya mazoezi, eti uvue nguo uanze kuoga? Wewe kuweza, pumbavu zako. Unataka kuniua mimi eh? Hivi unajua kipigo cha wajeshi wewe? Wanazibua wale wewe. Hata mizimu sizani kama inaweza kanipiga mbata, ambao mbata watakaonipiga mimi wanajeshi. Wanajeshi anajua, unajua jinsi anavyopiga wewe. Imizimu yako hata ina uwezo kweli ya kunipiga mimi kama mwanajeshi? Wewe unacheza na wanajeshi wewe. Unataka kuniua wewe mganga, nishakushtukia wewe. Wewe mganga kweli wewe. Usinitafutie kifo. Hem, kajaribu wewe basi basi unifanyie mfano kwanza, nikukute kwanza unaoga kwenye uwanja wa wanajeshi, alafu nikukute tu pale huko katikati huko uchi. Tutaamini sasa wewe mganga kweli, mganga kweli. Wewe hebu acha kunitolea mifano ya kipumbavu kama hiyo, niende uchi katikati ya uwanja wa wanajeshi ili nitafute nini? Mimi hiyo ni masharti nimekupa wewe. Acha kunirudishia mimi. Alafu mizimu itaanza kukuzibua umomo ndani. Acha mambo ya ajabu. Unaanza kuletea dharau. Mimi nikakae uchi katikati ya uwanja wa wanajeshi, wewe ndio shida zako zimekuleta hapa, unataka danga. Alafu kama unataka danga, sikiliza masharti uende ukayafanye bwana. Acha makelele. Alafu kama masharti yote yamekushinda matatu, sasa sikiliza. Bei inaongezeka. Hapo utaniachia 800,000 badala ya 300,000 ya dawa hizo. Acha 800,000. Nenda. Ukirudi utakuta danga lako limekaa hapo hapo ulipokaa kwenye hilo jiwe. Unalichukua unaondoka nalo tu kimya kimya, unaenda zako. Tayari litakuwa limepaki range na V8 hapo nje. Utapanda wewe V8, range atapanda yeye, alafu mnarudi nyumbani. Alafu pia ukifika nyumbani utakutana na sasa nyumbani kwako mwenyewe na mtoto wa sexy packs, sasa mzuri, mweupe, mrefu, shombe shombe, ana hela, ana kila kitu unachokitaka. Basi masharti yatakuwa yameishia hapo, sawa mama? Alafu uondoke sasa hivi uende. Piga kelele tatu kwa mganga wake wewe. Hayo ndo mambo sasa mganga. Mimi nakuachia 800,000 naenda zangu kukutana na danga langu, si ndio eh? Sorry. Umesema nitakuja papa eh? Nitamkuta danga langu kwa ilijiwe hapa. Okay, asante mganga. Basi hiyo 800,000 haina shida. Mimi hiyo nakupa. Sasa nije baada ya siku ngapi ili nikute danga langu hapa? Kwa hiyo litakuja na V8 na Range Rover limepakia hapo nje, si ndio? Yaani kama nitakutana na wateja kama 6 au 7 au 10 hivi, kama wanaofanana na kichwa kibovu na ndezi kama huyu, mama yangu, nimeshakuwa tajiri, nimetoboa. Yaani nchi kumbe kuna watu mandezi, unaweza kukujipatia pesa yako haraka haraka. E Mungu baba, nisaidie niendelee kukutana na hawa. Hata watatu tu wengine wakija siku ya leo. Jamani nyie, si nitakuwa nimeshatoboa ya maisha. Anyway, wewe niendelee kumsikiliza kwanza nimalizane naye asepe. Haya dada, acha kuniendelea kunipigia kelele. Wewe piga makofi kwa mganga wake, mganga wake gani? Acha kunipigia kelele, unapigia kelele mizimu. Mimi na wewe tumeshamalizana. Nimekwambia uje hapa utamkuta danga lako limekaa hapo hapo kwenye hilo jiwe hapo lipokaa. Alafu uje baada ya siku tatu. Sawa? Ukija baada ya siku tatu utakuta danga lako hapo limepaki V8 nje, nimekwambia na range yake uliyosema. Alafu utaondoka wewe na V8, utaenda nyumbani, utakutana tayari na sixi packs wako. Mrefu sijui mweupe, ana shombe shombe kichwani. Usindione mtaka. Haya, safari njema, kwaheri. Nashukuru sana kwa kuja kwako hapa. Nenda uje baada ya siku tatu. Alafu weka hiyo 800,000 sasa hapo chini faster faster basi. Baada kabla mizimu ijaanza kupanic hapa ikakubadilisha kuwa kuku, ukaenda nyumbani huko ukiwa unatembea kama kuku na wika wika huko barabarani. Fanya faster basi, weka hiyo 800,000 hapo chini usepe. Maana naona bado unaendelea kunitolea tu macho hapo, unatoa mameno nje, unatabasamu mwenyewe, unalifurahia hilo danga.
na huyo mtoto wa sexy patsy. Weka laki nani hapo uende bwana. Mimi nishamalizana na wewe, maana nataka nisubirie watu wengine waje hapa ndani tuendelee na shughuli ya kiuganga hapa, sawa?